What happened? When you put my bed, you want to see the baby? Oh, you know, you are a banner. Bana are going to go around and We are not going to be able to do it. Kama anakupigianga ugali. Sasa ndio wewe unaweza afford nini kama si ugali? Unaweza afford nini kama si ugali? Chukua huyo mtu wenyu wa samaki. Kwanza ugali ya black ndio unaweza afford mimi. Wewe. Hakuna kitu kinaweza. Eh, wewe ni kwa mapeke. Wewe mpaka nimshike yani ndio unaweza afford mali kama hii. Wao ni. Eh? Wao ni kwa afford mali kama hii. Rotate kwa bi. Kati wako ta kwa mtu wa kai. Eh? Watango mwanaishi. Hauna ta pesa wewe nakanya huyu mrevu. Si pesa, bidi ni utehelanga. Unanipigia. Wewe na wako na huyu. Mwanaume ni nini? Mwanaume ni nini? Mimi sikutaki. Hautamkataa kama bibi yako ni mbaya. Hende kusanitize. Okay.